heri ya siku ya wafanyakazi kwa wafanyakazi wote duniani, wote ambao tunajituma, wote ambao tunafanya harakati za hapa na pale kuhakikisha kwamba basi tunalisongesha mbele gurudumu ya taifa letu hili la Tanzania, lakini zaidi sana kujiletea maendeleo ya kwako wewe binafsi na familia yako. Karibu ni sehemu ya pili ya kipindi cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano. Mimi ni Anet Nyoni, na kama ambavyo huwa napenda kuita wakati huu kwamba hii ni meza huru, meza ambayo inakuwa inatukutanisha na wadau kutoka kada mbalimbali, tukizungumza yale ambayo wameandama kwa siku hiyo ama tumeandaa pamoja, basi kuhakikisha kwamba ili wewe mtazamaji uweze kupata kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai, pamoja nami niko na mkurugenzi huyu wa huduma za utangazaji kutoka mamlaka ya mawasiliano hapa nchini Tanzania, TCRA. Si mwingine ni Engineer Andrew Kisaka, lakini pamoja naye akiwa ameambatana, ninapenda kumuita madam lakini pamoja naye akiwa ameambatana na mkurugenzi mtendaji huyu ni wa chama cha waandishi wa habari wanawake hapa nchini Tanzania, TAMWA, Dr. Rose Ruben. Niko nao hapa ndani, na zaidi sana tutakuja kuangazia kuhusiana na swala zima la tuzo za Samia Kalam Awards 2024. Hicho ndicho ambacho kimetuleta hapa kuzungumzia kuhusu tuzo hizo. Jamani, karibuni sana. Asante. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Tunashukuru. Mara nyingi nakuwa rasmi sana, tutakutana TCRA pale kwenye vikao vya hapa na pale. Ndio, ni kweli. Lakini leo tuko hapa studioni. Ni kweli. Kadhalika na madam pia, najua wakati mwingine kwenye shughuli zetu za wanahabari, sasa sisi wanawake basi najua tunakutanaga huko. Na nimefurahi siku hii leo kuwa pamoja nanyi hapa. Kwanza kabisa nawatakia heri ya siku ya wafanyakazi. Asante. Tunatambua kazi ambayo mnafanya, tunaona kazi ambazo mnafanya, kwa hiyo hongereni sana kwa siku hii muhimu sana kwetu wafanyakazi. Asante. Mtazamaji, kama pia utakuwa na swali, maoni, ushauri, kwa nambari ambayo unaiona hapo chini, lakini vizuri sana pia nambari hii nikaitaja ambayo ni 0742 773 773 hiyo ni nambari ya maoni, ushauri. Pia kama utakuwa na swali kutokana na hiki ambacho tunakizungumza siku hii ya leo kuelekea tuzo za Samia Kalam Awards 2024. Na pengine sasa, kwa kujenga msingi kwa mtazamaji wetu, tunaamini ya kwamba kila siku tuna mmoja ambaye hajawahi pengine kusikia kuhusiana na Samia Kalam Awards, ama pengine kuna wengi zaidi. Tunapozungumzia Samia Kalam Awards, ni kitu gani hasa? Lakini zaidi sana pia tuanze kwenye wazo la kuanzisha tuzo hizi za Samia Kalam Awards. Karibu. Nalitupa sasa tu hiyo. Sasa sijajua kama ataanza engineer ama Madam Rose. Karibu. Karibu Rose, nafikiri unaweza kuanzisha hilo. Asante, nashukuru. Wazo la kuanzisha Samia Kalam Awards lilikuja mwaka jana baada ya kuwa na mafunzo na waandishi wa habari nchi nzima. TAMWA na TCRA tulikuwa tumekaa tunaangalia mwenendo wa vyombo vya habari. Kila shirika lilikuwa limefanya uchambuzi wake wa ni namna gani uandishi wa habari unavyoenda. Walaji wa habari wanalishwa habari za namna gani. Tukawa tumeona kwamba kulikuwa tunaelekea vyombo vya habari vinaelekea kuona kwamba habari ambazo sio rasmi, habari ambazo sio sahihi zinataka kushika kasi mpaka kwenye vyombo ambavyo ni rasmi kabisa, kuanzia mitandaoni, lakini mpaka sasa ikaingia kwenye vyombo vya habari ambavyo ni rasmi. Kwa hiyo katika kuliangalia hili TAMWA tukawa tumechambua na kuona ule mwenendo, na ambao pia ulikuwa unaongeza ukatili wa jinsia, ambalo ndio eneo letu kubwa. Tukaona kwamba ukatili wa jinsia pia unaenda kasi, na walaji wa habari wanapokuwa wanalishwa habari ambazo ni zile zinazoshabikia ukatili, mara nyingi nao pia inaenda kugusa jamii. Kwa hiyo tukawa tumekutana, sababu TAMWA huwa tunafanya sana networking na tunashirikiana na taasisi za kiserikali, za kimataifa, za ndani na nje ya nchi, lakini pia tunashirikiana na jamii. Kwa hiyo ndipo tulipokutana na TCRA, na wao kumbe walikuwa na wazo, watalielezea zaidi Engineer Kisaka, lakini kwao hata mpaka kwenye kanuni zao ni kwamba vyombo vya habari vinatakiwa viwe na maudhui ya ndani kwa kiwango nadhani 65%
mpaka 75. Lakini hilo jambo pia lilikuwa linashuka kwa sababu hatulioni likionekana katika vyombo vya habari. Kwa hiyo ikawa sasa tunafanyaje? Katika kujipanga tukaona tukaanzisha mafunzo kwanza kwa waandishi wa habari, kwa sababu ndio wanaotengeneza yale maudhui, kuanzia waandishi wa habari wa kwenye vyombo vya runinga kama hii Tumaini, lakini pia radio na wale wa mitandaoni, wahariri, mameneja, wahadhiri, pamoja na wanaotengeneza maudhui ya mtandaoni, lakini pia na wamiliki wa vyombo vya habari. Kwa hiyo haya mafunzo yalifanyika kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana mpaka mwezi Septemba, ambako tulikwenda kwenye kanda 11 Tanzania nzima, nikimaanisha Tanzania bara na Zanzibar, ambako tulifundisha waandishi wa habari yani hao wanahabari 2054, na walikuwa na masomo kama 7 ya kuweza kuonyesha umuhimu wa kuwa na habari ambazo ni za maudhui ya ndani. Na haya mafunzo tuliyaita mafunzo ya habari za maendeleo. Yani maendeleo kijamii, maendeleo kiuchumi, maendeleo kisiasa. Tuna vitu vingi, tuna asili nyingi, mila, desturi ambazo watoto wa Kitanzania, Watanzania wanapaswa kuzijadili, lakini hatuzijadili hizo. Tunaanza kujadili mila za watu wengine. Tuna siasa zetu ambazo tunapaswa kuzijadili, tunajadili za wengine. Tuna michezo yetu, tuna sanaa zetu, tuna uchumi wetu. Utaona kwamba kuna miradi mingi ya maendeleo ambayo imefanyika, lakini hatujadili hiyo. Mtanzania hana wakati wa kujadili vitu kama hivyo ambavyo ndivyo vinavyogusa maisha yake. Kwa hiyo kwa pamoja tukaona kwamba haya mafunzo kwa waandishi wa habari yalikuwa ni muhimu sana, kwa sababu nao mara nyingine walikuwa nalalamika kwamba hawapati maudhui, lakini maudhui yapo, hawayaoni. Kwa hiyo kwa ni mafunzo kama kuwafungua macho na kuwajengea uwezo kwa wakati huu ambao pia teknolojia imekuwa. Tulikuwa tuna somo muhimu kabisa na maalum kabisa ambalo lilikuwa linaitwa ambalo tulikuwa tunaangalia akili unde, artificial intelligence, wengine anaita akili mnemba, akili bandia. Tulikuwa na somo kama hilo. Tulikuwa tuna somo linaitwa somo la habari za maendeleo, lakini pia tulikuwa tuna somo la uzalendo, ambao kwenye uzalendo ndio tulikuwa tunaangalia usisi, Utanzania wetu, mambo yetu, tuchukulie hivyo. Lakini pia katika hili somo la uzalendo tulikuwa tunamjenga mwandishi wa habari aipende taaluma yake, kwamba mimi mwandishi wa habari au ajithamini anavyokuwa, anavyozungumza na mambo, kazi yake anavyoifanya, aithamini na kuipenda, ambayo tulikuwa pia tunafundisha hiyo branding ya mtu mwenyewe, lakini ya taasisi zetu na kazi zetu na nchi yetu, na tuliipa hashtag ya kwamba uzalendo ndio ujanja. Uzalendo ndio ujanja. Nimependa hiyo hashtag. Okay, mtazamaji, hilo ndilo lengo la hizi Samia Kalamu Awards, ama wazo, naweza kusema hivyo, wazo huko ambapo limetoka, lakini zaidi sana tukiangazia usisi, yani utamaduni wetu na mambo ambayo yanaendelea hapa nchini. Lakini pengine sasa katika tukiendelea sasa kuendelea kutengeneza msingi, kuna wakati ambapo madam hapa amezungumza, wakati wazo hilo limekuja, kumbe wakaja kwenu wakuta na ninyi pia mna kitu ambacho vinashabihiana, hasa katika huko sasa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Tunataka kufahamu hasa katika eneo hilo. Nashukuru sana. Kwanza kama alivyosema, alikuwa anafanya networking. Akajikuta ametua TCRA na timu yake. Katika networking yake. Jamani, kuna kitu hiki tunataka kufanya. Na sisi tukakitazama, tukaona wakati wanakuja tulikuwa na kitu kinachoitwa mpango mkakati wa mafunzo. Na haya mafunzo hayakuandaliwa bila sababu. Yalikuwa na sababu zake, ambazo moja ya sababu ni zile alizotaja, kwamba tukaona na sisi tuna mpango mkakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari. Lakini mpango mkakati huu tuliutengeneza kwa kujua kwamba kuna ombwe kwa waandishi wa habari. Nafikiri nikizungumza yafuatayo na wewe utakubali. Mimi nipo humo. Kuna kitu amekizungumza kinachoitwa maudhui ya ndani. Nchi yoyote
inatilia mkazo maudhui ya ndani. Leo ukiangalia picha ya Waturuki, kwa nini unasema hii picha ni ya Kituruki? Amejitabanaisha kutokana na ile local content yake. Hii ni picha ya Kihindi, amejitabanaisha kutokana na ile tamthilia yake. Unapokaa unaangalia TV unajua alivyovaa, unasema huyu ni Mhindi. Sasa local content inatoa picha ya mila, utamaduni wako na kuelezea mambo ya nchi yako. Kwa hiyo media zote ulimwenguni zinatia mkazo katika local content. Sasa tukaona hapa kuna mapungufu, lakini haya mapungufu yanaenda mbali zaidi. Kuna kitu kinachoitwa uandishi wa makala. Nafikiri unafahamu makala ni kitu ambacho kimefanyiwa utafiti, kimechambulia, lakini kwa lengo la kuleta matokeo chanya kwa jamii. Juzi tulikuwa na waziri mkuu mstaafu Warioba. Alikuwa anasema zamani yeye kitu kilichokuwa kinamsaidia sana katika kutekeleza majukumu yake, magazeti yale yalikuwa na sehemu imeitwa maoni ya mhariri. Sijui wewe uliyakuta tahariri ya mhariri. Sasa ukisema pale mbele kuna kitu kinazungumziwa, kuna mada iko pale imefanyiwa utafiti, imeelezwa kwa undani. Kwa hiyo alikuwa anasema msaidizi wake wa masuala ya habari alikuwa anafanya cutting, na asubuhi anazikuta zile cutting, anazipitia, anajua kwenye nchi yangu kuna kitu gani kinaendelea. Sasa ile ilikuwa halipo. Na ukitizama vipindi vya utangazaji kwa radio tu, kwa TV na radio zilizoko hapa, tulikuwa tunatizama program lineup, zilikuwa hazizidi 3 zilizo na masuala ya makala. Wengi tu mkuu wa mkoa akasema alikuwa mahali fulani, lakini hakuna kitu kilichofanyiwa uchambuzi kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi na kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo hilo tukaona kwamba kuna mahali hilo ombwe na wao wanachokuja nacho tunashabihiana. Na sisi ule mpango mkakati wetu wa mafunzo ulikuwa na mnyororo fulani hivi, unashirikisha wahariri, taasisi zinazofundisha zinazohusiana na mitaala. Maana ili tatizo lazima uangalie mzizi kule ambapo tunazaliwa huko sisi. Uangalie mzizi. Na tulishakutana na wamiliki wa vyombo vya utangazaji, wakatuambia mnatuletea watu gani kwenye vituo vyetu? Mbona hatuoni vile viwango? Mbona hawa watu hata matumizi ya kompyuta kwao ni shida? Kwa hiyo yote hayo tukayajumuisha. Tulivyokutana tukasema sasa hebu tuweke mpango mkakati shirikishi, mlioyaona TAMWA, tuliona TCRA, tufanye kitu kimoja. Kwa hiyo ndio tulivyo leo. Unaona kwamba kuna tuzo ya TAMWA kwa kushirikiana na TCRA. Hiyo ndio picha kamili. Haya, sasa hapo ndio pata picha nzuri. Na picha hii sasa tuangazie tuzo zenyewe hizi za Samia Kalamu Awards. Pengine tu kwa jina tu Samia Kalamu Awards, ingeweza kuwa jina lingine lolote hili. Kwa nini Samia Kalamu Awards? Mimi nikusaidie kabla dada yangu hapa hajaingia. Kwanza tuchambue kidogo kwa watazamaji wetu. Tuzo ni nini? Kwa nini tuzo? Unajua mwanadamu ana silika ya kutambuliwa kazi yake. Hata mimi leo nasema ulichofanya hiki bwana ni kizuri, najisikia raha na naongeza juhudi. Sasa wazo la tuzo kabla ya kuzungumzia jina tuliona kwamba kile tulichofundisha ili kiweze kuleta hamasa kwa waandishi, hebu tuanze na mpango huu wa tuzo. Tena tuzo zenyewe zinatolewa na mkuu wa nchi, kwa hiyo hamasa inakuwa sasa Rose atatuelezea kwa nini Samia Kalamu Awards. Asante. Kwamba kama ambavyo amesema Injinia Kisaka kwamba tuzo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwahamasisha wanahabari kuthamini kazi yao, lakini kujua pia kwamba mchango wao ni mkubwa sana katika maendeleo ya nchi na maendeleo ya jamii. Yaani waandishi wa habari wakitengeneza ajenda, tunaweza tukaepuka mambo mengi sana kabisa. Na tunaweza tukaongezeka, na hata yale maendeleo yanayotangazwa ama yanayoandikwa katika dira ya 2050 tunaweza tukayafikia, yani ghafla hata kabla ya 2050.
Kwa hiyo tukawaza sasa, tumeshapata wazo na tumeona umuhimu, lakini tuzo tuziiteje? Tuzo tuziiteje? Tulikuwa tunakaa kama jopo, tunayo kamati ambayo ilikuwa inakaa yani wote kwa pamoja. Kwa hiyo katika kuchambua jina ambalo linaweza likaleta hamasa ya kuonyesha uzito wa tuzo hizi, lakini pia jina ambalo linaweza likadumu, tukagundua kwamba Tanzania tumebarikiwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Kwa mara ya kwanza tumeandika historia. Maana yake baada ya miaka fulani, kama ambavyo tumekuwa tukisema tunaye baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere, basi tutakuwa tunasema kwamba tunaye mama wa taifa ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kwa hiyo tukaona kwamba tuziite Samia Kalamu Awards. Kwa hiyo ikabeba hiyo historia ya kitaifa kwa jina la mwanzo. Lakini kalamu, mwandishi wa habari anatumia kalamu. Awe wa kidigitali, awe wa runinga, wa redio, mwandishi yoyote lazima ashike kalamu. Hata wewe umeshika kalamu. Licha ya kuwa hapa na tablet, pengine ningeweza nisitumie kalamu, labda kila kitu nikaandika au, lakini ina umuhimu wake. Kalamu ina umuhimu wake. Hizi technologies zimekuja, kalamu ndio chimbuko la uandishi wa habari, na ndio maana ikaitwa mwandishi, maana yake anaandika kwa kalamu. Kwa hiyo ndio ikawa kwamba Samia Kalamu Awards, yani tuzo za Samia za kalamu. Kwa Kiswahili sasa ile ni jina tusilita. Kwa hiyo tukaona tukiliita Samia Kalamu Awards zinapendeza. Basi jina katika makubaliano, kuelewana, tukaona jina linapendeza. Ndio. Twende nalo hili Samia Kalamu Awards 2024. 2024 ambayo kwa maana 24-25. Naam, 24-25. Sawa. Sasa twende tuangalie katika upande wa kategoria. Kategoria na zipi ambazo hasa kwanza zipo katika tuzo hizi, lakini pia pengine mliona kitu gani na hadi kuamua kuweka hizo kategoria ambazo tutakwenda kuzitaja hapa? Ngoja nizifafanue alafu Rose. Sasa kumbuka kwamba tuliendesha mafunzo kwa sababu ya tatizo lililokuwepo. Na hilo tatizo tukalichambua. Serikali ni kati ya wadau wanaotumia sana maudhui, na vyombo vya habari vinakula maudhui ya serikali na kuwafikishia wananchi, kwa sababu serikali akiwa na mipango yake ili wananchi waitambue, anatumia vyombo vya wanahabari ndio wanatumia. Sasa katika kuangazia yale matatizo, tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kwamba waandishi wa habari wanapotaka taarifa hawazipati, na wanaozitoa taarifa hizo ni watu wanaoitwa maafisa habari. Kwa hiyo kuna tuzo kwa ajili ya hao watu. Kwa ajili atazieleza vizuri. Lakini vile vile wanaoleta hamasa, na kama wamejipanga vizuri kufikisha yale maudhui kwa wananchi, ni vyombo vya habari vyenyewe. Vyombo vya habari navyo tunataka kuvihamasisha viwe na maudhui yanayofaa, vimejipanga vizuri, na wananchi wanasema kweli, nikisikiliza Tumaini TV kuna kitu napata pale. Na wenyewe tukasema hawa tuwashindanishe na vyombo na wenyewe vipate nini? Tuzo. Lakini kuna waandishi ambao tunawaadimaya, au sio? Hata wewe hapo unasema na mimi ningekuwa kama fulani, na mimi ningefurahi sana. Ngoja nitie juhudi. Watu tunakutana na watoto wa shule, waambia wewe unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa mtangazaji kama fulani. Kwa hiyo nao ndio sasa ngoja Dr. Rose atuelezee. Nafikiri nimekupa hapo umenipa vizuri. Hapo engineer hapo, yani sina shida hapo katika eneo hilo. Sasa tuje kwa asante kwa kuongeza kwamba pia hawa waandishi wa habari wenyewe ili wawe na hamasa ya kuandika habari kwenye maeneo mbalimbali. Kwa sababu kuna habari za kisekta.
kwamba kuna sekta ya afya, sekta ya jinsia, ujenzi na kilimo. Kwa hiyo kuna tuzo kwa ajili ya waandishi wa habari ambao wale walioandika kwa vizuri sana, kwa uchambuzi mzuri kwenye masuala ya sekta. Kwa hiyo hizi pia ni tuzo ambazo zitakuwepo. Lakini pia katika pale kwenye vyombo vya habari pale hatukuwa tu kwamba tukaviunganisha vyombo vyote vya habari pamoja. Tunajua kwamba tunazo ngazi tofauti za vyombo vya habari. Kuna vya kitaifa, kuna vya kijamii, lakini kuna vya mtandaoni. Kwa hiyo kutatokea mshindi ambaye atatokea katika chombo cha kitaifa kwa ujumla. Lakini pia kutakuwa na chombo cha kijamii na chombo cha kidigiti. Lakini pia katika wote kutakuwa na yule mmoja ambaye ni mahiri katika vyote. Kuacha mbobevu ama wabobevu. Lakini kuna yule ambaye habari zake ametuma, kwa sababu waandishi wa habari walikuwa wanatuma habari mpaka 3 mpaka 5. Katika za habari zake zote ameonekana kwamba yeye zote, yani ni kama amegusa kila sekta na ni habari ambazo ameweka juhudi. Nikisema habari ambayo ina juhudi ni kwamba aliangalia vyanzo vya habari tofauti. Yaani unaona huyu mwandishi anapoiandika habari yake, iwe ya redio, iwe ya runinga, ya gazeti ama ya mtandaoni, alifanya utafiti, alijiongeza, ameweka umahiri wake, amefanya utafiti wa kutosha. Kwa hiyo huyo na kuna mifano kwamba uandishi wake umeleta matokeo chanya kwa wanajamii. Kuna kitu hiki alikizungumza, alafu pengine kile kizungumza kikatokea kitu fulani. Hiki amekiandika hiki, alafu taasisi fulani ama hata serikali imefanya jambo fulani, ama wananchi wamebadilika kupitia hii habari, ama wameamka kupitia hii habari. Kwa hiyo kuna tuzo ya namna hiyo ambayo na yenyewe itatolewa. Lakini pia katika hizi habari tuliangalia ni namna gani ambavyo hawa wanaoandika katika maudhui ya mtandaoni, kwa sababu sasa hivi kulingana na ukuaji wa teknolojia kuna walaji wa habari ambao wako mitandaoni sana na ni wengi mno. Kwa hiyo waandishi wa habari walioandika habari kule pia. Kwa hiyo tutakuwa na tuzo za namna hii na zitatolewa tarehe 5 mwezi wa 5 Jumatatu. Nitakuwa ni Jumatatu tu. Kwa muda mfupi wa tarehe 1 saa 12 jioni. Kuanzia saa 12 jioni hapa Dar es Salaam Masaki katika ukumbi wa The Superdome. Sasa mgeni rasmi ni mwenye jina lake. Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hili ni jambo lenu. Kwa kweli, yani ni jambo la kwetu. Hakuna namna tutarudi, lakini la kwetu. Na tulikuwa tunachomekea hapo mkijiunga na wenzenu mkatangaza mbashara, kwa sababu ni jambo lenu, tutafurahi kabisa, ili wale watazamaji wa Tumaini na waseme walione hili jambo, wahamasike na hili jambo. Na hii ni jambo letu haswa, jambo letu hasa kama wanahabari, jambo letu haswa kama kituo chombo cha habari, lakini pia ni jambo letu haswa kwa sababu na sisi Tumaini Media tunamshiriki, tunamshiriki ambaye tunatarajia pengine atatuletea tuzo hapa nyumbani. Tunatarajia hivyo. Maombi yetu, dua zetu, sala zetu, hiyo tuzo ije hapa. Ije hapa nyumbani, alafu siku tukae kama hapa hivi katika kipindi cha kahawa au chai, tuzo yetu pia tumeiweka hapa. Tunazungumza. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa tuzo hizo, lakini sisi pia tuna kitu tumekipata. Pengine tuangazie katika upande wa vigezo ambavyo vilitumika kuwapata wale ambao walituma kazi zao na ambao wanatarajia kupokea tuzo hiyo Mei 5. Mei mosi ni leo. Tutavidondoa, tutakuwa tunapokezana. Lakini kwanza kabisa hii tuzo ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo kigezo kimoja muhimu sana, Tanzania. Hiyo ni kigezo kimoja hapo. Lakini kama vile tulivyozungumza awali ni kwamba wewe unatambulika kwa sababu kazi uliyoipeleka imeleta matokeo chanya kwenye jamii. Hayo tu nagusia, lakini Dr. Rose naye aendelee na vigezo vingi.
Vigezo vilikuwa vingi na viliainishwa. Tunayo tovuti ambayo inaitwa Samia Kalamu Award website, na kwenye hii tovuti yani kila kitu kwanza tulitaka kiwe cha uwazi, kwa sababu kuna malalamiko tuzo zinapotolewa, mwingine anaona kama vile labda fulani alipendelewa. Yaani kabisa kwa masuala yao kiukweli nikiri kweli. Nikiri kuna na malalamiko sana. Kwa hiyo tuliona kwamba lazima tuweke mchakato uwe wazi kabisa, na kwanza tulipotengeneza ile tovuti tukaitangaza. Naam. Tulianza kuweka kule kila kitu vile vya mafunzo, lakini pia hivyo vya hizi tuzo. Kwa hiyo zilitangazwa ndio kwenye vyombo vya habari, lakini pale kwenye tovuti ilikuwepo. Kwa hiyo katika ile tovuti tukawa tumeweka masharti na vigezo vya habari unayotaka kuileta. La kwanza ilikuwa ni lazima iwe imetangazwa mwaka 2024, lakini pia iwe haijawahi kushindanishwa katika tuzo zingine zozote. Lakini pia ile habari iwe na vyanzo vya habari vya kutosha na vya kuangalia jinsi zote, yani wanawake na wanaume, wenye mamlaka na wale wa chini, yani wananchi. Kwa hiyo kulikuwa kuna vigezo vya kitaaluma. Baada ya kumaliza vigezo vya kitaaluma na zile zilizoshinda, tukawaita habari zije. Tulipata habari karibu 1800. 1800. Kutoka kwa waandishi 700 na sikumbuki vizuri. Kwa hiyo zile habari sasa zikachambuliwa na majaji ambao ni wabobevu katika tasnia ya habari. Tulikuwa tuna jopo la majaji ambao wamekaa, jopo la majaji 8 tena waliopitia katika mchakato wa kiapo ya kwamba wataenda kutenda haki. Na hili jopo litakuja kuzungumza tena katika vyombo vya habari ili mchakato uendelee kuonekana namna ulivyopita, sababu wengi wanauliza mchakato uliendaje. Kwa hiyo baada lile jopo la majaji wao walipitia zile habari kitaaluma, wakatoka nazo habari. Kisha zile habari wale walioshinda kupita kwa majaji wakatangazwa. Wakatangazwa, wakajulikana kwamba hawa sasa ndio washindi wa mwanzo, yani katika wamepita katika ile hatua ya kwanza. Wakatangazwa kwenye vyombo vya habari, wakatangazwa, wako kwenye na hiyo tovuti, wapo hata sasa hivi ukiingia unawakuta. Kwa hiyo wale sasa wakawa na jambo la pili, kuingia hatua ya pili. Kunaye mlaji wa habari. Ambayo hiyo haijawahi kufikiwa katika tuzo zinazotolewa. Sasa mlaji wa habari aende akapige kura. Aende akapige kura, apigie kura hii kura ya Anet. Hii habari ya Anet ambayo ya kahawa au chai, kipindi chake nimekisikiliza, nimekielewa, kina vigezo, kwa hiyo nimpigie kura kwamba hiki kipindi kishinde, ama Radio Tumaini ishinde. Kwa maana ya vyombo sasa, kwa upande wa vyombo, kwa maana ya maafisa habari, huyu tunamuelewa, huyu ana ushirikiano sana, ushirikiano ashinde. Kwa hiyo kupiga kura, wananchi wenyewe wakapiga kura. Baada ya kupigiwa kura tumepata washindi, ambao washindi ndio wataenda kutangazwa na kutunikiwa hizo tuzo zenyewe. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mchakato, na ni mchakato ambao uko wazi, ni mchakato ambao una historia. Tumeweka mahali ambako hata mtafiti anaweza akapita akatafiti hatua kwa hatua, akaangalia vile vigezo na masharti, na majaji wapo, lakini pia wananchi wenyewe waliopiga kura ambao ndio walikuwa na turufu ya mwisho ya kuamua. Nao wamepiga kura yao, kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa ni kama vile watu wanageuka sasa, wanasema Watanzania wanapenda udaku, habari za udaku kabisa. Lakini wapiga kura sasa waseme wao sasa. Kwa hiyo kupitia vipindi hivi, kupitia chombo hiki, wao kuna kitu wanapata kupitia mwandishi huyu, kupitia habari huyu, kuna kitu mnakipata huko.
swali hili injinia atakuja kuzungumza kipi, na swali lingine hasa nikiliweka katika upande wa huyo afisa habari kwa na hiyo ni noti kabisa kwa upande wa afisa habari, takuja kuzungumzia hiyo. Na hiyo ni mara baada ya mapumziko mafupi. Mtazamaji, mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Kumbuka kipindi hewani ni Kahawa au Chai, na hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano. Leo tukijadili kuhusiana na tuzo hizi kuelekea tuzo za Samia Kalamu Awards 2024-2025 ambazo wanahabari watakwenda kutunukiwa tuzo hizo Mei 5 pale Masaki, lakini pia tumeambiwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgeni maalum katika tukio hilo. Tarejea punde mara baada ya mapumziko mafupi. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko haya mafupi. Nikukumbushe kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Tumaini Television na kipindi hewani ni Kahawa au Chai, na mara hii ni sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai, tukiangazia tuzo za Samia Kalamu Awards 2024-2025, na pamoja nami hapa niko na mkurugenzi mtendaji wa TAMWA, lakini pia pamoja naye pia niko na nikuangalia vizuri hapa nisije nikaongea tu. Niko na meneja huyu wa huduma za utangazaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano hapa nchini Tanzania TCRA, Engineer Kisaka, tukiangazia hizo tuzo hizi ambazo zimeandaliwa na hao wote wawili, nikizungumzia TCRA pamoja na chama hiki cha waandishi wa habari wanawake Tanzania na TAMWA. Ndio maana tuko na mkurugenzi mtendaji hapa, lakini kadhalika tuko na Engineer Kisaka kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Awali kabla ya kwenda mapumziko wakati ule ambapo tulikuwa tukiangazia mchakato huu, kuna namna ambavyo Madam Rose hapa alizungumza, kuna kitu pia nawe ulikuwa unataka kukijazia kabla mimi sijaenda kwanza kwenye swali langu. Ilikuwa ni wazo la kuwahusisha wananchi, wasikilizaji, watazamaji katika mchakato wa kuchagua mshindi. Naam. Labda niseme tu hii kalamu tunayoitumia, maudhui tunayoyaandaa, mlengwa ni nani? Mlengwa ni mwananchi, msikilizaji. Sasa yeye naye ukimpa nafasi ya kusema kwamba hiki ni kizuri, huyu amefanya vizuri, basi uamuzi ule wa nani amefanya vizuri unakuwa umeutendea haki. Na yeye anaona kabisa kwamba naposoma habari fulani naona imeandikwa vizuri, naelewa lugha nyepesi, na kweli hili jambo linanihusu, linanigusa, huyu katendea haki hili jambo. Hili jambo lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo naye tumempa nafasi ya katika ule mchakato wa kusema fulani anastahiki kupewa tuzo. Ndio maana ya kuunganisha wanataaluma, majaji, nao wanaangalia kwa jicho la kitaaluma, weledi, na wananchi ambao ni watumiaji wa ile habari, nao wanakuwa na mkono wao wa kusema huyu kwa kweli anakuwa anatuletea maudhui ya nafasi. Kwa hiyo ukiunganisha hizo sehemu mbili, basi ndivyo tulivyopata mshindi. Haya, swali langu mimi nisema hapo, nitarejea kwenye upande wa maafisa habari. Kwa sisi wanahabari, pengine kazi yetu inakuwa rahisi sana kuonekana kupitia makala tunazoandika, ama aidha tunazorusha kupitia vyombo vyetu, kadhalika na vyombo na vyenyewe husika. Hivyo kwa upande wa maafisa habari ambao sisi sasa wanahabari mara nyingi tunakuwa tukifanya nao kazi, sio kama kula ni sisi tu wanahabari tukanapiga kwa wananchi, pengine hili limekaaje kwa wao hadi kumpata huyo afisa habari bora ili aweze kutunukiwa tuzo hiyo ya Samia Kalamu Awards? Nianzie uliposema afisa habari bora. Ndio. Maana yake afisa habari bora ni yule ambaye anahakikisha masuala yanayoendelea katika eneo lake yanafahamika, sio tu kwa wananchi lakini hata kwa viongozi wa serikali. Kile kinachotendeka mahali aliko pale. Kwa hiyo wananchi wa eneo lile wana uwezo wa kumpigia afisa habari wao, kwa sababu anakuwa ilivyotangazwa sasa, na anapokuwa imewekwa kazi yake pale, wanajua kabisa kama ni mwananchi wa eneo, kwa mfano hapa Tabata. Ndio. Atakuwa habari za hapa zinajulikana na wanamfahamu. Kero za pale zinatatuliwa kwa urahisi kwa sababu zinafahamika. Kwa sababu kama wanavyosema information is power, kama anapotoa zile taarifa kwa waandishi wa habari pia
ina maana zinaandikwa kwa wingi zaidi, tofauti na yule afisa habari ambaye amejiweka mbali na wanahabari, kwa hiyo habari zake hazisikiki. Na hicho ndicho kilichomweka pale, kwamba yeye anakuwa ni sehemu ya daraja kati ya viongozi wa serikali, iwe ya mitaa, iwe ni serikali kuu, kwa ajili ya kupeleka habari ama taasisi yake kupeleka habari. Kwa hiyo huyu mwandishi afisa habari bora anapatikana na anaweza kupatikana kwa kura nyingi zaidi, kwa sababu mbali na kupigiwa kura na waandishi wa habari wenzake, waandishi wa habari, anaweza pia kupigiwa kura na wale wananchi anaowahudumia. Kwa hiyo hilo hasa ndio tuliona kwamba kupigiwa kura afisa habari inawezekana, na anaweza pia kupata kura nyingi zaidi kuliko hata sisi wanahabari. Pengine mtu akifikiria labda TANESCO mara nyingi wanatuambia kesho mwema utakatika, kwa watu wanakuwa baba ama DAWASA wanatumia maji yatakatika. Wanatoa taarifa, yani si wanyimi wa taarifa. Okay, hivyo ndivyo hilivyo. Haya, naomba kidogo nami kabla tujaendelea mbele, kwa sababu kuna wale ambao wametumia jumbe jamani. Tungependa na utuache nyuma kwa sababu kipindi chetu ni shirikishi. Haya, anasema tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Sevelin kutoka Ukonga, anasema jamani hongereni kwa kazi nzuri. Kwanza hongereni, leo ni siku ya wafanyakazi. Hongereni wafanyakazi wote hapa Tumaini Media pamoja na hawa wageni wenu. Anasema katika masuala ya tuzo mara nyingi kumekuwa na malalamiko. Sasa sijui nyinyi mmejipanga vipi kukabiliana na malalamiko pale inapotokea mtangaza mshindi ambao wengine pengine wanaona kama hakustahili. Anasema pengine kama mtu katangaza labda wanaona kama hastahili. Malalamiko, mmejipangaje kukabiliana na hayo malalamiko? Hili swali nilishalijibu, pengine wakati anasikiliza ameshalisikia kwamba nimeliwekea majibu, lakini tuliliona hilo mapema kabisa. Na ndio sababu tuliweka mchakato ulio wazi na mchakato wa muda mrefu wa kuweza kuwapata. Kwanza tulitengeneza tovuti ambayo katika ile tovuti tuliandika kila uhitaji wa habari zinazotakiwa. Lakini pia ukusanyaji wa zile habari ulikuwa ni ukusanyaji wa kidijiti kutokana na maendeleo ya teknolojia, ya kwamba mwandishi wa habari anaingia, anafungua akaunti yake, anatuma habari yake. Kwa hiyo waandishi wa habari wote walioshiriki wanazo akaunti zao na habari wamezituma, na zile habari zikapitiwa na majaji ambao waliangalia vigezo vya kitaaluma. Tuna vigezo vya kitaaluma, msikilizaji wa televisheni ya Tumaini, ambavyo vinasema kwamba hii ni habari ya kiuchambuzi, hii ni makala ambayo ni bora. Kwa hiyo wale majaji ambao ni wabobevu katika tasnia ya habari walipitia zile habari. Lakini pia tukarudisha kwako mtazamaji ya kwamba hebu tupigia kura huyu mwandishi wa habari, pigia kura hiki chombo cha habari ambacho kimeomba na kimepitishwa na majaji, kipigie kura. Na pale haikubanwa, majaji walitoka na waandishi wa habari 5. Umenielewa? Walitoka na waandishi wa habari 5. Kwa hiyo mwananchi sasa mpigie mwandishi wa habari mmoja. Vyombo vya habari 3, 2, lakini pia kimoja. Na nikiri kwamba kwa vyombo vya habari pengine ni mara ya kwanza, kuna vyombo vya habari vingi na vinafanya kazi nzuri, havikujisumbua kuomba. Havikujisumbua kuomba. Kwa hiyo kati ya wale waliomba, kwa sababu siwezi nikakuita ambaye hujaomba ukaingia, hata kama unafanya vizuri vipi, hata kama unafanya mwenyewe, kama hukuchukua hatua ya kuomba huwezi kuletwa pale ukaomba. Kwa hiyo vile ambavyo kimfumo vinaonekana vilikuwa vimeomba, ndio hivyo ambavyo vilishindanishwa kwa majaji, lakini mpaka kwa wananchi. Kwa hiyo pengine kwa tuzo zinazofuata, naamini kila chombo kitawapa haki watazamaji wake, kila mwandishi atawapa haki walaji wa habari yake. Kwa hiyo huo mchakato ulienda namna hiyo. Ni mchakato ambao unaweza mtu yoyote anaweza hata kusema afanye utafiti wa kwamba mchakato ulianzaje, umeendaje mpaka utakapoisha siku ya tarehe 5. Yao ndo kilele chenyewe. Haya, nasema Mungu awabariki kwa kuwa mmejitahidi kuboresha kipindi cha asubuhi jamani, wamewapenda hapo studioni. Haya, tunashukuru sana. Haya, huyu hapa anasema hongereni. Hongereni
kwa tuzo hizo za Samia Kalamu Awards. Tunasema heshima kwenu wanahabari, tuzo hizo mshiriki, naamini zitawaongezea credit, kaandika hivyo katika kazi zenu. Asante, ni kweli kabisa na tunafurahi kama mnalijua hilo. Lakini hapa anasema anaitwa Makwaia Donald kutoka Mwanza, anasema nawatazama vizuri jamani, asubuhi hii nzuri nikiwa Mwanza, na leo niko nyumbani na familia yangu tunawatazama hapo. Nimefurahi kumuona Dr. Rosie. Nimefurahi kumuona Dr. Rosie hapa. Haya, habari za asubuhi, naitwa Clara Josefu kutokea Mabwepande, anasema nawapata vizuri hapo studio. Tunashukuru Clara kwa kutufahamisha kwamba tuko pamoja. Lakini huyu anasema tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Dorotea Dionis kutoka Ukonga, anasema niwatakie heri ya siku ya wafanyakazi wote wa Tumaini Media pamoja na wageni wenu wote hapo studio. Na nasoma swali wengi tu kutakia heri ya siku ya wafanyakazi, tunashukuru sana. Haya, anasema tuzo hizo za wanahabari ziwe endelevu ili kuibua chachu ya wanahabari kuendelea kufanya vizuri katika vyombo vyao. Niite Kalista Deunis kutoka Katavi, Mpanda huko Katavi. Tunashukuru na tunafurahi pia kufahamu ya kwamba kutoka mbali huko mnatutazama vizuri na mnatupata vizuri kabisa. Shukrani sana kwenu. Na sasa pengine turejee tena katika mazungumzo yetu. Kuna yule ambaye angependa kufahamu kuhusiana na, tunazungumzia tuzo kwenye tuzo maana kuna kutunzwa. Tunataka kufahamu huyo mtu pengine atakayenuka kinara, kama ni afisa habari, kama ni mwanahabari, kama ni chombo, zawadi hizo mmezipackage vipi, mmeziwekaje yani? Kuna zawadi unajua, unapotaka kumhamasisha mtu lazima uandae kitu kizuri. Ndio ambacho kitamtia nguvu ya kuongeza jitihada. Ndio, na kuzingatia ni mara ya kwanza. Sasa kusema ni nini, weka mkao wa kujiandaa. Lakini tuna hakika ni zawadi ambazo zitatia hamasa kwa tasnia hii ya habari, kwa wanahabari kutoa jitihada zaidi. Lakini zawadi kawaida zinatofautiana. Kuna wale ambao tumeita daraja la waandishi wabobevu au mahiri. Hawa ni watu wamefanya kazi yao kwa muda mrefu na wamekuwa na mwenendo safi katika utendaji wao kazi. Kwa hiyo nao tuzo yao itapishana kidogo na hizi zingine kwa sababu ya uzito wa kazi walizofanya. Lakini si haba, hawa wengine nao watapata zawadi nzuri tu, nzuri kabisa. Wengine kutegemea na yuko kwenye sekta gani. Inawezekana kabisa mtu afisa habari amekuwa kwenye masuala ya madini muda mrefu na zawadi ikaendana au amekuwa kwenye wizara ya ardhi. Sasa madini mkaendana madini. Wizara ya ardhi, zawadi ikaendana, tuzo ikaendana. Kilimo, tuzo ikaendana. Mawasiliano, tehama. Kwa hiyo tusubiri surprise kwa hawa washindi. Tusubiri surprise na hakika italeta hamasa kwa tasnia nzima. Na pengine hata tuzo hizo zitakapokuja kutangazwa tena, naamini tutakimbia, tutakimbizana baba toshi. Pengine hata hao majaji watapata shida kuchagua kazi ipi ni ipi. Walishachagua. Anasema kwa wakati mwingine. Anasema wakati mwingine najua washachagua. Hizo wakati mwingine kwa sababu zawadi kwa namna ambavyo umetaja hivyo, inaonekana kuna kaendana hivi. Kuona hapo baada ya kuona hizi zawadi watu watachangamka na tutaona kazi, tutaona mabadiliko makubwa kwenye tasnia na hakika mabadiliko kwenye hasa kukuza taaluma yetu pengine na
hata kile ambacho madam ulikizungumza awali, ile packaging ya kujibrand wewe mwenyewe mwanahabari, kujivunia kazi yako na tutajivuna kweli kweli kabisa. Yani mbona tutajivunia? Maana yake ile neno la kwenda ndani. Umeona? Yani tutajivuna hasa. Muda umekuwa si rafiki kwetu, lakini pengine kama kuna neno lolote kuelekea tuzo hizo ambazo zinafanyika Mei 5 pale Masaki, tukitarajia kukaa pamoja na Mheshimiwa Rais akiona siku hiyo tukitunukiwa tuzo hizo. Karibu engineer. Ya, mimi nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla na wanatasnia, wadau wote, kwamba tufuatilie tukio hili, na hasa wadau wetu wa waandishi wa habari, vituo vya utangazaji. Jambo hili ni letu. Kiwezekana tulirushe mbashara kwa sababu ni letu, lakini nina chelea kusema kwamba ni jambo jema sana na litaleta mabadiliko, mapinduzi makubwa. Na kama ulivyouliza swali zuri kwamba je, itakuwa endelevu? Na sisi tunajitahidi kuelekea huko, liwe endelevu ili liendelee kuleta hamasa katika tasnia. Asante sana. Karibu Dokta. Asante. Na mimi nianze kwa watazamaji kwamba siku hiyo ya tarehe 5 kuanzia saa 12 jioni, kwa sababu hatuwezi tukaenda wote katika ukumbi, lakini vyombo vya habari vingi, na nianze kusemea labda Tumaini watakuwa mubashara. Kwa hiyo wakae tayari kwa ajili ya kuweza kuona tukio linavyoendelea, ili wale washindi ambao waliwapigia kura au watakao wapigia kura miaka ijayo waweze kuona namna gani Samia Kalamu Awards zimetolewa na ni nani wamepata, na ile hamasa basi iendelee, si tu kuishia hapo tarehe 5 mwezi wa 5 kwa waandishi wa habari. Sasa wapa baada ya hapo kazi iendelee, pengine mtarajie kuona makala nyingi zenye uchambuzi tunatarajia kuona makala nyingi zaidi, tunatarajia kuona habari za wananchi zinaandikwa kwa wingi, tunatarajia kuona mambo ya maendeleo yetu ya Kitanzania. Utanzania si tu uonekane hapa Tanzania, bali mpaka uvuke na mipaka ya nchi, ivuke mabara, ijulikane kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania, kwa namna ambavyo tunaandika vitu vyetu, kwa namna ambavyo tunatangaza vitu vyetu, kwa namna ambavyo tunatangaza mila na desturi zetu, uchumi wetu, na hiyo itatusaidia katika kufikia malengo mbalimbali kama hii dira ya 2050, lakini tuna malengo ya milenia, na kwenye huko tutaanza kupiga hatua kimataifa. Kwa hiyo ule Tanzania kuwa katika uchumi wa kati ngazi ya juu, tunaweza tukaufikia kwa urahisi, ama pia tukapitiliza kabisa. Inawezekana jamani. Yote yanawezekana. Yani yote yanawezekana. Nakwambia mawingu tu ndio yana ukomo lakini kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hapa ni tasnia ya habari na yenyewe kuingia kwenye huo mchakato wa kuibeba nchi na kubeba Utanzania. Tuna mengi, tuna ajenda nyingi, tuna mengi kama nchi. Jamani, mimi ni washukuru, na muda pia haupo upande wetu. Na washukuru sana kwanza kwa kuwa pamoja nasi hapa leo hii, Tumaini Media, kwa kutembelea hasa upande huu wa television Tumaini, kwa sababu nafahamu tuna radio Tumaini, kadhalika tuna gazeti Tumaini Letu, lakini leo tupo huku upande huu. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Na mtazamaji, tunahitimisha hivyo kipindi hiki cha Kahawa au Chai kwa siku hii ya leo. Tunahitimisha katika sehemu ya pili hii ya meza ya majadiliano, lakini kukumbusha tu kwamba pamoja nami hapa niko na Dr. Rose Ruben, ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa TAMWA, lakini pamoja naye akiwa ameambatana na engineer Andrew Kisaka, yeye ambaye ni meneja wa huduma za utangazaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Lakini nimesema TAMWA, pengine ningependa kirefu chake mtu TAMWA hiki ni chama cha waandishi wa habari wanawake nchini Tanzania, TAMWA, tukiangazia kuelekea tuzo za Samia Kalamu Awards ambayo inatarajiwa kufanyika Mei 5 pale Masaki
the Superdome, ambapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgeni rasmi kushuhudia wanahabari, vyombo vya habari, maafisa habari wakitunukiwa tuzo kutokana na kazi mbalimbali ambazo wanazifanya. Mimi ni Anet Nyoni, nikuage kwa heri kwa sasa na nikutakie siku njema. Lakini pamoja wageni wangu hapa, asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru sana kutupatia muda. Na niwatakie Mei Mosi njema. Asante. Asante. Asante.